Habari ndugu mfuatiliaji wa Afya Class. Leo nimekuja na somo jipya. Somo hili ni kuhusiana na magonjwa ya kutoboka kwa meno. Kwa siku ya leo nitazungumzia ugonjwa wa kutoboka kwa meno ni ugonjwa gani na ugonjwa huu unasababishwa na nini. Kwani ni ugonjwa ambao unakuwa kwa kasi hasa katika magonjwa ya kinywa na unapatikana kwa idadi kubwa ya watu katika jamii kila kukicha. Kwa hiyo nimeona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kuzungumzia ugonjwa huu. Tunapozungumzia ugonjwa wa kutoboka kwa meno ni ugonjwa ambao unasababishwa haswa na ulaji wa vyakula vya sukari mara kwa mara. Sasa vyakula vya sukari mara kwa mara, vyakula hivi kwa mfano ni vyakula kama biskuti, vyakula kama soda za viwandani, pipi pamoja na keki. Hii ni mifano michache tu miongoni mwa vyakula ambavyo ni vya sukari. Sasa tunapokuwa tuna ulaji wa mara kwa mara wa vyakula hivi, kumbuka vyakula hivi vinaenda kushika katika nafasi zilizoko katika meno, vinaenda kushika katika nafasi ambazo zipo juu ya meno. Sasa endapo hatujafanya usafi wa kinywa, hatujapiga mswaki, hatujasukutua na maji vizuri baada ya kutumia vyakula hivi, kwenye mate yetu ambayo yanapatikana kwenye mdomo yana kiwango kikubwa cha bakteria, ambao hawa bakteria ni bakteria rafiki katika kinywa, tunawaita kama nomoflora, ambao bakteria hawa chakula chao kikubwa zaidi wanakula sukari. Sasa pale ambapo hatujatoa yale mabaki ya vyakula na mabaki ya sukari kwenye meno yetu, wale bakteria basi hushambulia haya mabaki ya sukari na kuweza kuyala. Na baada ya kula, hawa bakteria basi wao kujisaidia tindikali, ambao tindikali hii hapa inafahamika kama lactic acid, ambayo tindikali hii basi hutuama katika zile nafasi za meno au katika nafasi za juu ya meno. Na baada ya kutuama pale kwa muda mrefu, basi ile tindikali huanza kuchoma jino taratibu, na pale baada ya muda kidogo mtu basi ataanza kuhisi kwamba ameanza kupata tundu dogo. Lile tundu linaongezeka kadri tunavyokuwa tuna matumizi ya mara kwa mara ya vyakula vya sukari na kutosafisha kinywa. Sasa ule uchomaji na uharibifu wa ile tindikali unaendelea mpaka pale mtu anaanza kuhisi maumivu, anakula chakula cha moto anahisi maumivu, anakunywa maji ya baridi au kinywaji kingine cha baridi, anakula chakula kinaingia katika tundu la jino anaanza kuhisi maumivu. Kwa hiyo uharibifu huu unaendelea mpaka pale ambapo mtu anaanza kupata hata dalili za kuweza kukosa usingizi ama kushindwa kabisa kutafunia jino. Kwa hiyo kisababishi kikuu cha kuweza kusababisha kutoboka kwa meno ni ulaji wa vyakula vya sukari na kutofanya usafi wa kinywa vizuri, hasa kupitia zile hatua ambazo wametuelekeza madaktari wa meno. Kwa hiyo wito wangu mkubwa zaidi, tuweze kuachana na ulaji wa vyakula vya sukari, na endapo tutaendelea na ulaji wa vyakula vya sukari, tuweze kupunguza ule ulaji, na tunapotumia vyakula hivi, basi baada ya kuvitumia tuweze kufanya usafi yakinifu kwa kupiga mswaki, kutumia brush za meno au kusukutua pale ambapo tunamaliza kutumia vyakula hivi. Na imani tukizingatia utaratibu huu katika maisha yetu ya kila siku, itakuwa ni njia nzuri ambayo itatusaidia katika kupunguza ugonjwa huu, kwani umekuwa ni ufahamu potofu kwenye jamii ambao tulikuwa tunautumia kwamba wapo wadudu ambao wanapatikana kwenye kinywa wanakuja wanaanza kutoboa meno. Kiuhalisia hamna kitu kama hicho hapa. Meno yanasababishwa na sisi wenyewe kuweza kula vyakula vya sukari, na baada ya vile vyakula kutumiwa na wale bakteria wanaopatikana kinywani kuweza kuzalisha tindikali ambayo huanza kuharibu meno yetu hatua kwa hatua. Kwa hiyo kudhibiti uharibifu wa meno au utobokaji unapatikana kwenye mikono yetu. Sisi wenyewe ndio tunaweza kuzuia hichi kitu. Kwa hiyo tujitahidi kuweza kuwa na mwenendo wa maisha ambao unakuwa unakinga utobokaji wa meno.